juhudi za mwisho za Gilbert Masengeli kujiepusha kuishia gerezani zimegonga mwamba baada ya ombi lake la kujisalimisha mbele ya mahakama kuu kuomba msamaha kukataliwa. Masengeli ambaye ndiye naibu inspekta jenerali wa polisi wa utawala baada ya kuapishwa rasmi kwa Douglas Kanja kama inspekta jenerali wa tano wa polisi alipoteza ombi lake la kuzuiwa kwa kuanza kwa kifungo chake cha miezi sita baada ya jaji Chacha Mwita kukataa ombi lake la kufikishwa mbele ya jaji Lawrence Mugambi hii leo. Masengeli alihukumiwa kifungo hiki kwa kosa la kukaidi agizo la mahakama.